Mheshimiwa Rais Sauli amewatuma watu wakamkamate Daudi. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 20. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Wametuma na nani? Na Mheshimiwa Rais Sauli kwenda kumkamata nani? Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Sasa hawa jamaa wametumwa na mheshimiwa, kamkamateni. Walipokuwa wanakwenda wanamechi kwenye gwaride, wakavikuta vibwana viko raba sakapasha tata. Walipokaribia na wenyewe wakaanza raba baba baba shata tata riaka papa. Baada ya muda na wenyewe riaba baba sakaparaba. Sasa mheshimiwa anasubiri kule kwamba aletwe. Hebu endelea pale usome. Lengo langu kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anaingilia mambo si ya kawaida. Sasa ule mstari wa 21. Naye Sauli alipoambiwa kwamba bwana mzee, wale uliowatuma wakamkamate yule dogo. Kumbuka Daudi ni kijana tu. Wananena balaa. Wamefika kule wameanza kunena, wamejazwa Roho Mtakatifu. Wanafanya ambayo hujawaelekeza. Alituma wajumbe wengine. Wao nao walipofika wakaanza ile kundi la pina wao baba bashatata ya sakapa. Ingekuwa leo wangefunguliwa kesi ya kumgeuka mheshimiwa. Mbona tumewatuma wa kwanza wameungana naye, tumewatuma wa pili wameungana naye, wacha nitume watatu. Nitume kikosi chenyewe hatari kabisa. Tukomesha haya mambo. Inayofuata asema akatuma tena mara ya tatu. Nao pia walipofika wakaanza kutabiri. Akatuma kikosi hatari cha tatu. Alipofika na wenyewe wale jamaa, Roho wa Bwana akishuka tu hivi, wako kabisa na gwaride lao, yani wanaenda wameamua kabisa, yani leo tunaua mtu. Walipokaribia wakavikuta vile vibwana, Roho wa Bwana yuko juu yao. Roho wa Bwana alipokuja juu yake, nia yao ikageuka, wakaanza baba. Akasema hawanijui mimi ni mheshimiwa Sauli. Akatuma wa pili wakanena, akatuma watatu akanena, akasema sasa naenda mwenyewe, wananichezea. Akaondoka na kile kikosi chake sasa cha kumlinda yeye mwenyewe chenye kiapo. Tukamshughulikia huyu Daudi mwana wa Yese. Hawajui kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu ya Daudi, akampiga Goliati. Bas mheshimiwa Sauli sakaenda. Mwambie wenzako mheshimiwa mwenyewe Sauli ameenda. Akaenda bwana Sauli. Ule mstari wa 22, kisha yeye mwenyewe akaenda. Mwambie wenzako yeye mwenyewe. Leo tunamtaka shetani awe shetani yeye mwenyewe. Amefunga familia yako, lazima leo achie. Roho wa Bwana yu juu yangu, haleluya. Rakapasike tatata. Akaenda yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe si yeye mwenyewe? Ni yeye mwenyewe au si yeye mwenyewe? Amekuja yeye mwenyewe. Anayetaka kukukamata amekuja yeye mwenyewe. Nataka kusema hivi, aliyefunga uchumi wako kaja yeye mwenyewe. Aliyefunga ndoa yako kaja yeye mwenyewe. Lakini Roho wa Bwana yu juu yangu leo. Kaja yeye mwenyewe. Sikilize balaa lake. Kaja yeye mwenyewe. Mwambie mwenzako amekuja yeye mwenyewe. Akafika Rama. Akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku. Akauliza, akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Anataka kuwakamata kina nani? Samueli na nani?
Yuko wako wapi Samueli na Daudi? Mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjiria na yeye na yeye ikafanya nini? Roho, unajua hamjajua siri ya roho wa Mungu. Kijua siri ya roho wa Mungu ni balaa. Yaani unakwenda kabisa umenuna hivi, unakwenda naenda kukamata mtu. Ukifika kuna mwambia, mheshimiwa, naomba nikukumbatie tu mara moja, kazi yako ni njema. Mimi nimeambiwa sana hivyo, na mtu amekasirika kabisa, anakuja na kufuata, mheshimiwa, ni wewe mheshimiwa, naomba nikukumbatie tu, kazi yako ni njema. Wenzangu hapo, pita kushoto mheshimiwa pale. Unawaza nini? Roho wa Bwana akiwa juu ya mtu ni hatari. Amefika pale mheshimiwa mwenyewe, sema mheshimiwa mwenyewe. Nini kimetokea? Naye mstari wa ngapi huo? Naye endelea mstari wa 23. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjiria na yeye, akaendelea mbele huko anatabiri mpaka akafika Nayothi huko Rama. Mstari wa 28, naye akavua nguo zake akatabiri. Yaani yeye sasa yuko shatataba na nguo amevua, mheshimiwa mwenyewe shatataba baba. Asema mstari wa 24, naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Hayumo miongoni mwa manabii. Ni roho wa Bwana tu akikutembelea. Mungu akiamua jambo haiwezekani. Mimi nataka kuambia naomba leo roho wa Bwana ashuke juu ya familia yako. Pawe na badiliko kabisa kwa jina la Yesu. Unanielewa Unanielewa Nisikupe kisa. Wacha niendelee tu. Huyu ametuma kikundi cha kwanza. Roho wa Bwana kija juu tu, wanabadilisha nia. Badala ya kufanya arresting, wanafanya compliance. Anatuma wengine, wanakuja kabisa, yani tunaua mtu. Wakifika tu, roho wa Bwana kama kawaida yake juu yake, wanabadilisha nia. Wanamwambia Daudi, vipi? Tuma kundi la 3. Wakimkaribia tu wanabadilisha nia. Naenda mwenyewe sasa. Sasa Roho Mtakatifu anasema wewe mwenyewe na kukombesha sasa. Wewe mpaka utatabiri uvue na nguo. Si unafiki mchezo? Kaenda mwenyewe kasa baba. Kavua na nguo usiku kucha. Yuko kwenye maombi tu, atamwambia mwana, mheshimiwa vaa nguo. Yuko tu baba. Wanamfunika. Nini maana yake? Aje mwenyewe, aje aliyekuloga, waje wachawi. Leo roho wa Bwana yuko juu yako. Sema haleluya.